Yes, hivi ushawahi kujiuliza tabia tulizonazo tumezitoa wapi? Sababu ya tabia ambazo tunazionyesha kila siku, je, tumezitoa wapi? Kabla kuendelea, naomba nikujuze jambo moja. Binadamu wote tunafanana. Tunafanana vitu ambavyo tunavichukia na pia tunatofautiana vitu ambavyo tunavipenda. Hilo ni jambo la msingi sana. Na pia jambo la pili, unatakiwa kujua kuwa tabia zote zilizokuwepo duniani, haiba zote zilizokuwepo duniani, kila mwanadamu anazipossess. Tabia zote hizo unazo. The only difference is ni muda na mazingira uliokuwepo. Kuna circumstance ikitokea, tabia hizo ziwe nzuri, ziwe mbaya, lazima utazionyesha au lazima uzionyeshe. Tuachane nazo. Mimi nataka tujue leo sababu ya hizi tabia ambazo tunazionyesha nje. Watoto wanafahamu fulani ana tabia hii, huyu ana tabia hii na mimi nina tabia hii hapa. Hizi ndio sehemu tatu ambazo tabia ambazo unazo wewe zinatokea. Sehemu ya kwanza ni nasaba. Genes. Kwenye biology kuna topic ya genetics inaelezea vizuri jinsi gani wewe unavorithi tabia kutoka kwa wazazi wako na wazazi walivorithi kutoka kizazi na kizazi kwenye koo na koo huko. Kwa hiyo nasaba ya familia fulani, ukoo wa aina fulani huwa una tabia ambazo zinaringana. Atakuwa nayo mjomba, atakuwa nayo mtoto, atakuwa nayo fulani, atakuwa nayo fulani. Kuna tabia zinarandana na zipo hadi sifa za ukoo. Ukoo fulani una tabia hii. Kwa nini? Kwa sababu ni nini? Ni genetics. Zile genes zinatembea kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo jiangalie wewe, tabia unazozipossess, kati ya hizo ambazo ulizokuwa nazo, zipo ambazo unazipossess kutoka katika nini? Ukoo. Hiyo ndio sehemu ya kwanza unayoipata tabia yako. Sehemu ya pili ambapo tunapata tabia zetu ni kwenye mafundisho. Huwa tunafundishwa jinsi gani ya kuonyesha tabia kutokana na circumstances tofauti tofauti. Mafunzo yapo mengi, mashuleni, sehemu za taasisi mbalimbali, nyumbani pia wazazi wanatukosoa, hasa kwenye taasisi nyingi za mashule, majeshini, sehemu zote ambazo zina mkusanyiko ya watu. Huwa wana tabia ambazo zinafanana. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzwa kubehave vile ambavyo taasisi inataka. Hivyo basi, huyu mtu au hawa watu lazima kuna characteristics ambazo watafanyaje, watafanana na kutoa tabia yao. Hii ni sehemu ya pili ambao wewe umetoa tabia hiyo uliyokuwa nayo. Angalia, kama hujaitoa kwenye nasaba, basi umekuja kuitoa huku kwenye mafunzo. Watu wamekufundisha, wazazi wamekurekebisha, ulikuwa na mienendo hiyo na kupeleka kwenye mwenendo huu, na hapo inazaa tabia yako. Sehemu ya mwisho na ya tatu kabisa inatokea kutokana na nini? Na matukio. Je, kitu gani kimekusibu? Ulikuwa mtu wa aina hii. Kuna kitu kikatokea ukawa mtu wa aina hii. Kuna kitu uliwahi kukishuhudia ukakiona kikakufanya uwe wa namna hii. Kwa hiyo matukio yanatubadilisha sana in terms of tabia. Matukio yana involve hadi yale makundi ambayo tuna involve nayo kila siku. Ukiwa na ratiba fulani zinazorandana ndani ya wiki, ndani ya mwezi, unashangaa kwa miaka fulani unakuwa na tabia hiyo hiyo inaendana. Kwa sababu gani? Ulikuwa na matukio ulikuwa unayafanya repetitive, basi inakuwa ni tabia yako. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu ambayo wewe unaweza ukatoa tabia yako ambayo ulikuwa nayo. Aidha, kama sio na saba, basi ulifunzwa. Kama sio hivyo, basi matukio yanavyojirudia, basi na wewe ukapita na hiyo tabia. Au kuna tukio ulishuhudia likakufanya uchange mindset na kuwa wa mtu wa aina tofauti kabisa, ukahama kwenye tabia ambazo ulikuwa nazo awali. Kwa haraka haraka, mimi ndio hizo sehemu tatu ambazo nazitoa tabia za mwanadamu yeyote. Wewe unaweza ukaitoa tabia yako kwenye kundi lipi? Niambie, weka comment hapo chini. Mimi ni Bully Chandi, Rudvanes Roy, mwana wa kizamani, the old school boy.